Jina la manzi wa Kibra si jina ambalo ni geni kwenye mitandao ya kijamii hapa Kenya. Hili ni jina ambalo limeteka kurasa tofauti kwenye Instagram, pale Facebook na kwenye Twitter. Na sababu kubwa jina hili kutamba sana ni kwa sababu ya vile mwanadada huyu ameumbwa. Mwanadada huyu ana bonge la zigo, zigo kubwa kupindukia. Na kupitia kurasa kwa kijamii wa Instagram manzi wa Kibra masaa kadhaa yaliyopita, alieza kufichua ya kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava anayejulikana kama Diamond Platnumz alieza kumtumia ujumbe mfupi pale kwenye Instagram DM. Na pia akafichua ya kwamba mwanamuziki wa nyimbo za injili kutoka hapa Kenya, Ringtone, pia alijaribu kumvutia SMS pale kwenye Instagram. Na manzi wa Kibra kupitia utaka kijamii wa Instagram alieza kuweka screenshot za chat zake za Diamond Platnumz na za Ringtone. Na ukiangalia pale unaona screenshot ya Diamond Platnumz akiwa amemtumia ujumbe tarehe 30 mwezi wa Januari around 10:08 p.m. Unaona pale Diamond Platnumz amemtumia ujumbe akimuuliza ati manzi ni wa wapi. Na alafu namuona mwanadada huyo akamjibu akisema manzi wa Kibra. Alafu pale akamwomba kumradhi akimwambia kwamba sorry for the late reply, nilidhani ni fake account. Yani hakukuwa anafikiria kwamba Diamond Platnumz anaweza mtumia ujumbe. Na pia ukamwona ameweka in screenshot ya Ringtone Alex Apoko akijaribu kumtumia pia ujumbe pale kwenye Instagram, ambapo unamwona Ringtone akimwambia manzi wa Kibra hivi, I take you to my church on Sunday. Na alafu msichana huyu kamjibu akimwambia hivi, take me to church, do you even go to church? Yani manzi wa Kibra anamshuku Ringtone Alex Apoko, yani ingawaje yeye hudai kwamba ni mwanamuziki wa nyimbo za injili, mienendo yake imefanya watu wengi wakamshuku sana kama yeye ni kusema kweli ni Mkristo wa kweli ama tu ni kujiekelea. Na umekuwa ukiona vile Ringtone amekuwa akishtakiwa na kushtumiwa na wanadada tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Hivi majuzi ameshtumiwa kwamba aliweza kumnajisi very famous socialite in Kenya known as Bridget Achieng. Ni Bridget Achieng alitoka na hayo madai pale kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. So namuona hapa manzi wa Kibra ni kama anamshuku Ringtone. Anawezaje mpeleka kanisani ingawaje Ringtone mienendo yake ni ya kushukiwa most of the time. Lakini tuna swali tu, sijui kama hizi charts ni za ukweli ama ni vitu ambazo zimekuwa edited. Jua kwamba manzi wa Kibra ni mwanadada ambaye amesemekana kwamba anajaribu kutafuta umaarufu sana. Anataka kutrend kila kwa njia inayowezekana. Na kuna uwezekano ya kwamba pia hizi charts ni charts ambazo amezitengeneza ili aweze kutrend kwa njia nyingine pia. Kwa mfano, chart ya Diamond Platnumz. Je, mwanamuziki mkubwa kama Diamond Platnumz anaweza mtumia ujumbe manzi wa Kibra? Hilo ndio ni swali. Kama unakumbuka kama mwanamuziki kama Harmonize, kuna wakati alikuwa anadai kwamba hamjui Major, na vile Major ni mkubwa kutoka hapa Kenya, Major msanii, unaelewa. So tunashanga kama Harmonize hamjui Major ni nani, je Diamond Platnumz anaweza kuwa anamjua manzi wa Kibra? Ama hizi tu ni njia za kutafuta kiki za mwanadada huyu aweze kuenea? Labda unaweza tuachie maoni yenu kwenye comment section hapo, mtuambie. Na pale kwa Ringtone, kuna vile tunaweza sema Ringtone anaweza kuwa amemtumia ule ujumbe, kwa sababu unajua manzi wa Kibra aliweza kuparticipate kwenye Wife Material hivi majuzi, na Ringtone amekuwa akifuatilia kipindi hicho sana kwa muda mrefu. Probably Ringtone anaweza kuwa amemtumia manzi wa Kibra ujumbe mfupi. Pa hapa kwa Ringtone tunaweza amini, lakini pale kwa Diamond Platnumz kusema kweli tunashuku tu kidogo. Anyway, nyinyi mnaweza kuonaje? Je, mwanadada huyu alitumia ujumbe na Diamond Platnumz ama ni kiki tu anatafuta? Mnaweza tuache maoni yenu kwenye comment section, mtuambie. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.